Shalom in grace, shalom in Christ. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Aston. Na hapa ni The Reality of God's Grace, RGT Ministry International. The grace of God is sufficient for us. Neema ya Mungu inatutosha. Karibu sana kwenye mwaka wetu 2022 ukiwa ni mwaka wa neema zidi na kasi kuu. This is our year of exceeding grace and divine speed. Mungu anakwenda kutufanikisha, kutuzidisha, kutuongeza na kutambulisha kila mahali kwa utukufu wake. Kwa yoyote unayenifuatilia, be part of that grace. Kwa sehemu ya hii neema na utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ninakusalimu tena, shalom and grace. Wakati huu tukiwa kwenye mwezi wetu wa kujinyenyekesha katika kufunga na kuomba, napenda niseme na wewe mambo machache ambayo yatakusaidia kama Mkristo na kama muamini kuhusiana na maombi. Tunapozungumzia maombi, tunazungumzia mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Tunapozungumzia maombi, tunazungumzia namna ambavyo muamini au mtoto wa Mungu ana uwezo wa kutumia ulimwengu wa roho kusababisha vitu vitokee kwa njia ya matamko. Kwa maombi yanahusisha kutamka au kusema. Yesu Kristo alisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Maana yake vitu vingi ambavyo tunavihitaji kwenye maisha vinapatikana kwa njia ya kuomba. Sasa katika Agano Jipya tunajifunza nini? Kila kitu ambacho tunakihitaji Mungu ameshatoa kwa ajili yako. Lakini kuna kanuni ya kuchukua vitu, na kanuni hii mojawapo ni ya maombi. Sasa nataka tuangalie kwa nini baadhi ya watu wanaomba wanajibiwa na wengine wanaomba lakini hawajibiwi. Kwa sababu tunapokuwa katika kuomba, furaha ya maombi ni kujibiwa maombi. Nataka nikupe sababu za msingi kwa nini watu hawajibiwi maombi. Lakini hapa tutajifunza njia ya kuomba na kupokea. Praying and receiving. Jambo la kwanza, ili kupokea majibu ya maombi yako, ili maombi yako yaweze kuwa effective, unapaswa kuomba kwa jina la Yesu. Usijaribu kuomba kwa jina jingine. Usijaribu kuomba kwa jina la mtumishi au kiongozi wako kwa kiroho. Usijaribu kuomba kwa jina la mtu maarufu aliyekufa, kiongozi wa kidini aliyefariki, au mtu jina lingine lolote, hata la yoyote yule kwenye Biblia, awe nabii au mtu. You have to pray by the name of Jesus. You have to call the name of Jesus Christ in your prayers. Wakati unaomba, litaje jina la Yesu. Wakati unaomba, omba kwa jina la Yesu. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Na kuanzia mstari wa 13 na wa 14. Anaelezea, anasema mkiomba neno, mstari wa 14. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Jambo la pili, omba sawa sawa na neno la Mungu. Pray according to the word of God. Usiombe kitu nje ya mapenzi ya Mungu. Na unawezaje sasa kuomba sawa sawa na neno la Mungu? Lazima neno la Mungu likae ndani yako. Manake kadri unavyotamani kuwa mwana maombi mzuri, muombaji mzuri, kadri unavyotamani kuwa na uwezo mzuri wa kuomba na kutamka na mambo yakatokea, basi ninakusisitiza sana, hakikisha neno la Mungu liko ndani yako. Yohana Mtakatifu sura ya 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7. Yesu Kristo anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo utendaji wa kuachiliwa kwa majibu, utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu, unalitazama lile neno la Mungu lililoko ndani yetu. Mungu alimuuliza Yeremia kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia, umeona vema, kwa kuwa ninalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa Mungu nitazama. Kuomba kwa imani ni jambo la tatu. Kuomba kwa imani tunasema ni kuomba kwa uhakika. Maana yake unaomba kwa uhakika, ukiwa na uhakika kwa Mungu kwamba unachokisema Mungu atakifanya. Unapoomba uwe unaomba kwa matarajio kwamba Mungu anafanya ninachokiomba, au ninachokiomba tayari kimekwisha kufanyika. Ukisoma kwenye Yakobo 5:15, Yakobo 5:15 anasema, na kule kuomba kwa imani utamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa hiyo lazima maombi yako yawe ni maombi ya imani. Usiombe ukiwa na mashaka, usiombe ukiwa na hofu, usiombe ukiwa na wasiwasi. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 24, Marko Mtakatifu sura ya 11
mstari wa 24. Unaona anasema hapa ni Bwana Yesu anaelezea. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia yoyote niombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo itakuwa yenu. Maana tunapaswa kuomba kwa imani. Jambo lingine, hatua nyingine, hatua ya kwanza nimesema tunaomba kwa jina la Yesu. Hatua ya pili, omba sawa sawa na neno la Mungu. Hatua ya tatu, omba kwa imani. Hatua ya nne, omba kwa roho. Omba kwa roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Yuda, Yuda sura ya kwanza mstari wa 20, anazungumzia kuhusiana kuomba kwa roho. Na nini maana ya kuomba kwa roho? Namba moja, kuomba kwa roho ni kuomba kwa muongozo wa Roho Mtakatifu. Warumi 8:14 anasema wanaongozwa na Mungu hao, wanaongozwa na roho ndio wana wa Mungu. Warumi 8:26 inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikofaa kutamkwa. Lakini ukisoma kwenye Yohana Mtakatifu 14:26 unaona kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, ni mwalimu wetu, anatukumbusha, kwa hiyo anatusaidia kuomba. Lakini ukisoma kwenye maana ya pili ya kuomba kwa roho ni kunena kwa lugha, ni kunena kwa lugha. Ukisoma kwenye waraka wa Yuda kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 20 anasema na anasema mstari wa 20, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 15, 14 na 15 anasema imekuwaje basi, nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia, nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 sura ya 14 mstari wa 15, imekuwaje basi, nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Kwa hiyo unapaswa kuomba kwa roho, unapaswa kuomba kwa Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha katika maombi yako, lakini pia msikilize Roho Mtakatifu, ujinyenyekeze ili uweze kuongozwa na roho katika kuomba. Hatua ya tano katika maombi, unapaswa kuomba kwa bidii. There must be diligence in your prayers. Ukisoma kwenye kitabu kile kile cha Yakobo sura ya 5, unapaswa kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni kuomba bila kuchoka. Kuomba kwa bidii ni kuomba bila kukata tamaa. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 15 ule ule tuliosoma, anasema anakuja kuomba kwa imani tamkwa mgonjwa ile, sawa? Anaendelea anasema ungamaneni, ungameni dhambi zenu ni kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo there must be consistency in prayers. Kama ilivyokuwa Yesu aliomba akipiga magoti, alikesha mlimani, hata jasho lake likageuka na kuwa damu. Maana there must be diligence in prayers. Usiwe mtu wa kuchoka au kata tamaa katika kuomba. Ili uweze kuona effective prayers, you must involve diligence in your prayers. Lazima kuwe na bidii, kuomba bila kuchoka, kuomba bila kukata tamaa. Lakini jambo la sita, unapaswa kuomba kwa shukrani. Unapokuwa unaomba, lazima uwe ni mtu wa shukrani. Unapoanza maombi yako, lazima uwe ni mtu wa shukrani. Angalia kwenye kitabu kile cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 6, unapaswa kuomba kwa shukrani. Maana yake moyo wako ujio na shukrani. Anasema hivi, anasema mstari wa 6, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, ili haja zenu zijulikane kwa Mungu. Pamoja na kushukuru, kwa unapoingia kwenye maombi, mshukuru Mungu, mtukuze Mungu, omba kwa ni kumshukuru. Kuomba kwa shukrani pia is an act of faith, kwamba unaamini Mungu ameshafanya kile unachokiomba. Na kwenye Agano Jipya hatuombi tena ili kwamba tuombe vitokee, kwamba tunaomba ili kupokea, kwa sababu tayari umeshatolewa kwa ajili yetu. When you pray you receive. Lakini jambo la saba na la mwisho, omba kwa sifa. Omba kwa sifa. Wakati unaomba, msifu Mungu. Pray with praise. Mtukuze Mungu. Wewe ni Bwana wa Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu mponyaji. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiombe kwa kulalamika. Usiombe kwa manung'uniko. Usiombe kwa lawama. Omba kwa sifa. Mtukuze Mungu. Angalia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Anasema mstari wa 25. Anasema Matendo ya Mitume sura ya 16, yes, mstari wa 25. Anasema lakini, anaelezea ikiwa usiku wa manane. Anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka.
unapoomba, omba kwa sifa. Sifu Mungu, mtukuze Mungu, na utauona uhalisia wa maombi yenye athari kwenye maisha yako kila siku. Watu wengi kwenye mwezi huu wamefunga na wanaomba. Na kama umetazama video hii bado haukuwa mtu ambaye umeamua kufunga na kuomba, ninakusii jinyenyekeshe katika kufunga na kuomba. Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 18, unapaswa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Mtume Paulo akasema kwenye waraka wa kwanza wa Thessalonike sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Tunapaswa kuomba bila kukoma, tunapaswa kuomba bila kuchoka, kwa sababu tunapoomba kuna vitu vinatokea, tusipoomba kuna vitu havitatokea. Mungu akubariki sana. Shalom.